17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, Okay, 59, 60. Ebwana, tulie. Huyu na huyu ndo 59. Ah, niweke mmoja 60, mpaka hii 61. Hesabu kio hesabu. Huyu tumwachie hapa afu usikuwa mmoja mmoja muona huyu ajaliko mmoja mmoja. 61. Ebu. Ah, shasha. 62. Na tatu, na nne, na tano, tina tano, kumi na tano, wawili wawili, na mmoja, tuko peke yake. Kwa hiyo, tina tano, sabini, salathini, na mmoja, nyume. 65 nilivyokomea. Huko mpata 15 mara mbili. 15 mara mbili. Kwa hiyo na huyu atakuwa wa 16. 16. 65 jumlisha 16. 70, 80, 81. Mara mbili. 300. 164. 164. 164. 60. Sasa,